Nakaa huko Embu. Ilikuwa Jumanne nikapigua simu. Nikasikia nikiambiwa ni mimi nilikula milioni moja. Nilisikia vizuri, nitajipa muda kama miezi miwili, mitatu hivi ili tupage ile tutafanya. Loto inaunganisha Wakenya wote. Nasikia watu wengine wanakula kutoka Nyanza, wengine wa Mombasa, Nakuru, Central, Eastern, hawa wote wameunganishwa na Loto. Watu waendelee kucheza Loto. Hata ukiwa hutakula leo, siku yako ikifika, Mungu atakubariki tu. Cheza sasa, harakisha. Unaweza shinda hadi shilingi 1,100 kwa masaa 24 ijayo. Sasa hesabu hadi 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tikiti ingine ya ushindi imenunuliwa. Cheza Loto sasa. Tuma shilingi 50 kwa paybill 777 000 account name web. Loto.